Nimekuja hapa nikiandamana na baba kusajili wana ODM kuingia kwa chama. Tunataka chama chetu kiwe na nguvu. Na vile mnajua sisi tuko kwa mrengo wa Azimio. Na mrengo wa Azimio ina vyama vingine kama Jubilee, kama Waipa, kama DAP, hizo zote ziko na NAK, ziko katika mrengo wa Azimio. Sisi tumekubaliana kama wana Azimio, kila chama kiende kusajili members wengi. Kwa sababu kila chama kikiwa na watu wengi, ukiweka hivyo vyama vyote pamoja, Azimio itakuwa na nguvu kabisa. Ndiyo papa aweze kusimama kwa hiyo chama vile rafiki yangu kutoka Mombasa amesema. Tuko pamoja. Na nyinyi mkiwa kama members wa ODM, ni jukumu lenu mjue ni kwa nini nyinyi mko katika ODM. ODM ina sera zake. Ikichukua uongozi wa nchi hii ina sera zake. Na baba mwenyewe atasema sera za ODM ni gani ambazo zinaweza kusaidia wananchi wa Kenya. Na mimi nikisimama hapa pia, juzi nataka niambie watangazaji wale wanaandika magazeti, kwa magazeti, mimi pia mimi ni mwenyekiti wa Azimio National Executive Council. Nimesikia kwa siku tatu zilizopita ata Azimio inasambaratika. Hiyo na uongo. Mimi nitaka niseme hivi, tulikuwa tumeitisha mkutano wa Executive Council siku ya leo, na tuliahirisha hiyo mkutano kwa sababu tuko hapa siku ya leo. Ndio kwa sababu tuliona tuna hizi shughuli ambayo ya muhimu, tuje hapa tusajili wanachama wengi, na tukaahirisha mkutano hiyo. Na hiyo mkutano ilikuwa ya National Executive Council ambayo mimi ni mwenyekiti. Hii kuwa ya principles, vile wanasema kwa magazeti, haa principles wameahirisha mkutano kwa sababu wamekosana. Hakuna kukosana yoyote katika Azimio. Tukitoka hapa wiki ijayo au wiki hiyo nyingine, mtaona sisi tuko pamoja kama Azimio. Na Azimio nataka niseme iko na nguvu. Tunangojea kupeleka serikali ya KK Kenya kwisha nyumbani 2027. Na nina hakika nyinyi ambao mko hapa mtatusaidia. Nione wale watakusaidia kupeleka hawa jamaa nyumbani. Kwa hayo machache, nataka nichukue nafasi hii kwa sababu